Kwaheri kwa leo. Na wale wa KTN News, tusonge mbele tukisalia viwanjani ambapo maandalizi ya kipute cha Billie Jean King Cup yamegonga kilele chake. Wachezaji wa mataifa 12 kutoka barani Afrika wamekongamana Nairobi kwa kombe hilo la dunia la tenisi linalotarajiwa kukamilika wikendi. Mchezaji nyota Angela Okotoyi anatarajiwa kutumia kipute hicho kufuzu Olimpiki. I'm ready mentally and physically and I've been really working hard for the past 3 weeks and more just to prepare myself for this Billie Jean. And yeah, we are coming for promotion and we want to qualify, and I believe we are all strong now because we've been practicing and been playing a lot of tournaments individually, and I feel like we're all ready. We've been having good results individually and I'm just happy for this team, and I know we're gonna do great this week. Nafurahia juu tutafanya mo na tumework hard to promote to level 2. And tumefanya kila kitu, ya ready. Makosa tulifanya last year tumerekebisha for more singles. Sahi tuko most wamecheza more tournaments, wako strong. Tuelekee vidimbwini ambapo zaidi ya waogeleaji 700 walishiriki mashindano ya